Vijana are true. Very nice. Tumefika mahali tunasemago hakuna kuambiwa tena. Hakuna kuambiwa tena. Sasa hizi ni wewe amuka enda kwa barabara jitafu tie. Nataka kusema hivi. Ruto gashagua walisema ongezi mshahara ya vijana, ongezi mshahara ya wafanyikazi. Leo tumesikia na tumesoma kwa magazeti mumejiongezea mshahara 14%. Kwani nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Munapata milioni, Ruto alikuwa anasoma anapata 1.5. Saizi ongezewa 14%. Utapata pesa ngapi? Iliali kuna kijana hapa hivi, ako na familia, ako na bibi, ako na watoto, na hata hana hiyo pesa ya kushughulikia familia yake. Tumechoka, hatuna kazi. Ruto ukiingia kazini, ulipata vijana tuko na kazi. Tunatembea pale mtaani, tunafagia barabara, tunakota takataka, kwa wiki tunalipo 700. Ukakuja ukasema, hiyo kazi ishe, tutakula wapi? Tunategemea nani? Ukasema saizi, ati vijana tutajenga nyumba. Nyumba zenyewe zinakujengwa rini? Inashengwa rini? Hatutaki nyumba, tunataka chakula. Hatutaki nyumba, tunataka chakula. Nyumba tuko nazo. Hakutawaisikia ati mwana Kenya amekufa kwa sababu ya kukosa nyumba. Tunakufa kwa sababu ya njaa. Vijana hatuna kazi, tunakufa kwa sababu ya njaa. Mimi kama president of all single mothers, wanawake wanateseka. Wanawake wanalia. Saizi enda pale supermarket, enda pale kwa duka, hata kama ni mzee, uliza always. Ilikuwa natoka 50 bob. Kama nadanganyana, nita nyangao. Saizi pump always imepanda bei. Saizi always natoka 50 bob hadi 120. Wa mama wetu wanaumia. Wasichana wanaumia. Hawana always. Wanatumia vitamba. Wanatumia mattress. Mushindwe. Ayawa. Angalia wa mama wetu. Saizi nakwambia we mheshimiwa Ruto. Nakwambia wewe na serikali yako, kama hujawahi ona single mother sio kuongezeka. Sorry, naomba tu mnisamehe. Kama hivi, kama serikali ya Ruto, kama hujawahi ona single mother ikiongezeka, saa hizi ndio itaongezeka zaidi. Msichana wa miaka 17 anataka always, hana pesa, anakuja na pesa kijana kama mimi. Namwambia siwezi kupatia bure pesa yangu, kuja twende hivi. Tufanye ile chama bana cha mama. Nikikupata na kupatia pesa always. Mimi sikujua kama atashika mimba ama atashika. Akipata single mother sonongezeka. Nasema mshindwe, muraniwe. Hakuna haki. Hata Mungu amekasirika na nyinyi. Wananchi wamekasirika. Hata mimi nimekasirika. Mimi kama president of all single mothers, nimeshindwa nitasaidia nani? Nimeshindwa nitaacha nani? Watu wanalilia kwa mlango yangu. Ninataka chakula, ninataka oros, ninataka pampas. Pampas liko na 750. Leo nikaenda kununulia single mothers pampas. Nilishangaa. Pampas ile ya newborn. Saizi ni 1080. Hata saizi vijana nakuambia, kama ujaoa, kama ujaoa, kama ujaoa, usioe. Kama ujaoa, usioe. Maisha inabadilika. Unga ilikuwa inatoka 150, saizi ni 500. Kesho, kesho, leo usiku saa 6, mafuta napanga hadi inapanda 20 bob. Kesho nakuambia hivi, enda kwa duka ununue unga. Unga inatoka 500. Single mothers nawahurumia sana. Single mothers nawalilia sana. Ewa Mungu uliye juu mbinguni, tunakuomba saidia single mothers. Ewa Mungu uliye juu mbinguni, ninakuomba saidia vijana wadogo. Hawana kazi, wanategemea makwao, wanategemea na wazazi. Serikali imewanyanyasa, serikali imewanyonya. Washindwe. Ruto amesikia maombi.